Michezoni, mtazamaji, mfanyibiashara wa Nairobi Michael Wambugu ametoa changamoto kwa washikadau katika Wizara ya Michezo katika kaunti kuzingatia kuwatengea vijana pesa kutoka kwa hazina ya michezo ili kusaidia katika kukuza talanta. Wambugu, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa michezo ya fainali katika Kaunti Ndogo ya Othaya iliyoandaliwa kwenye uwanja wa Othaya Kaunti ya Nyeri kwa lengo la kuwapa moyo vijana kupitia michezo, anasema kwamba faini tatu za michezo ziliandaliwa ikiwa ni soka, mchezo wa mpira na mpira wa wavu. First and foremost is only that we don't account our resources properly. I know very well there is every county level, constituency level, there is sport kitty, and that money is supposed to go to the sport, but we are not supposed to be giving those sport kitty to old people. It is supposed to be managed by the youth so that it go fully to support the sport. Sport is a very big investment. Once you invest in sport, it is a very, very big investment.